Homecoming yangu yenye naenda kuintroduce baby kwa wazazi. Homecoming yangu, oh wow, yes, homecoming yangu ni Kitale date 7. Big daddy, thank you. Naenda kuintroduce baby kwa wazazi. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you never any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Yangu ya Kitale. Show yangu ya Kitale ni date. Big daddy, thank you. Show yangu ya Kitale ni date 7. Date 7 ni homecoming yangu Kitale. Na juu ilikuwa show yangu, tukaona tuweke tu entrance pesa kidogo, 500. Wewe watu msupport show yangu ya Kitale, homecoming yangu. Yenye naenda kuintroduce baby kwa wazazi. Homecoming yangu, oh wow, yes, homecoming yangu ni Kitale date 7. Big daddy, thank you. Naenda kuintroduce baby kwa wazazi. Alafu wa Kitale, hata Obina ako Kitale saa hii. Right now Obina ako Kitale. Ndio tunapanga, mjue tu ni date 7. Where is it? I'll pay tickets for few people. Wow. Iko Kitale. Kitale, my homecoming iko show Kitale, ndio wanaangalia venue. Maybe tutatumia showground ama museum. Kati ya showground na museum, mmoja yao tutaweka hapo show. Homecoming yangu iko hapo. Sasa hivi tunaongea hivi, Obina ako Kitale, mama kaunti yako Kitale. So sikutaka kuenda nao Kitale. Juu ningekuwa Kitale, babangu angeniambia nimlete home. Lakini sasa hivi tu Obina anaweza itako tu mzaya msalamie chini ya maji. Before officially siku yangu ya homecoming ndio itakuwa officially. Hey, watu kwa show yangu ya homecoming mkuje kwa wingi juu hiyo siku ndio watu wanyenda. Ndatafuta nguo smart na ka gown. Niko hapa Birunda walai. Homecoming yangu ni date 7. Hope watu wa Kitale ya muta niangusha. Woye, wow, nice. Homecoming yangu, baby yako asha ingia Kitale. Obina saa hivi tunaongea yako Kitale. Mama kaundi yako sikaendui maji. Mama kaundi hadi yako karibu na kwetu. Yako sikaendui Obina yako Kitale. So wameenda kupanga. Na mimi ndio ningetakana ningetangulia huko niangalie ndio nikaribishe boyfriend. Lakini boyfriend ya shatangulia huko. Anyway, mimi ndio mgeni. But ameenda kupanga, ameenda kumit na jue ni place gani show itafanyika. Date 7, utakaa Mombasa lini? Sawa Yusa. Na wewe uko, mimi niko Nairobi. Hi girl, Jackie, how are you darling? Wewe watu mkujeni show ya Kitale. Mimi niko Nairobi bado. Mimi niko Nairobi. Pia mimi show ya Kisumu, mimi ndio ndatangulia kwenda Kisumu, niangalie huko nini, alafu nirudi. So ya Kitale baby ameenda. Ya Kitale ni baby ameenda. Date 7 tuko Kitale. Date 7 tuko Kitale na tunakuja na hiyo siku navaa gauna. Homecoming yangu tuko Kitale. My people will come. Thank you. Hiyo show iko when? Tare 7. Tare 7 next month tuko Kitale. Watching from Qatar. Tare 7 tuko Kitale. Alafu tukimalizana Kitale tunaenda. Tunaenda Kisumu. Tukimalizana Kisumu tunarudi Mombasa. Kitale pande gani? Kitale bado wanashua. Babi, baby ameenda kuangalia venue. Venue inaweza kuwa museum ama showground. Date 7. Entrance ni only 500. Entrance ni 500 punch pekee. Entrance yangu ni 500 tu. Watu waingie kwa show muji nice. Yo day mamangu na babangu anakuja mara yao ya kwanza ku handshake na baby. Go girl, I love you. Hi, mbona tunakupenda. Thank you. Social yangu ni Kitale. Homecoming yangu itakuwa moto date 7. Nataka tukompiti na ya Kisumu. Nataka homecoming yangu ishinde ya baby. Ishinde ya baby. Millionaire. Keep going. We, nimewambia tare ngapi guys? Tare 7 tutakuwa Kitale. Homecoming yangu, watu wa Kitale.
Sai baby yako Kitale. Baby yako Kitale for 2 days. Ukiwa Kitale. Kama unataka kukutana baby niambie sai. Uko wapi yo Kitale? Nakuja Kitale. Baby akitashatoka Kitale, mimi ndio next week naweza ingia Kitale. Naweza ingia Kitale early, yani nipange pange juu lazima niende ushago vizuri na wazazi tupange. Kina baby wakikuja yao homecoming wakienda kuangalia hao wakule nini. Kesi, thank you so much. Homecoming yangu ni anyway, homecoming yangu kitu ya kwanza ni show, alafu pia baby itakuwa anaenda kuangalia hao mahali imefika. Itakuwa tu ni sherehe yangu hiyo day, nikimini ni tupatane. Mimi nakuja next week Kitale after baby ametoka Kitale. Mimi narudi huko hivyo kupanga atakula nini. Junajua nataka kwenda kuona sasa hii leo kwa mjengo dadu anaweka anapiga plaster ukuta. By the way, jana kuna fan alinitumia do. Thank you so much. Kuna fan aliniuliza nataka pesa ngapi ya Smith, nikamwambia tunataka mfuko 40. Akanibaia mfuko 40. So leo inafanywa plaster. Wanapiga plastering. But nyumba yangu ndapeana gift kwa wazazi yangu tarehe siku ya birthday yangu, ndio nitakuwa napewa wazazi yangu gift ya kunizaa. Hiyo ndio maana niliwajengea siku ya birthday yangu tarehe 12 November. Tarehe 12 November nitakuwa na handover hiyo nyumba kwa wazazi yangu kama gift ya birthday yangu kwao. Sasa tarehe 12 November, that itakuwa my biggest gift kwa wazazi wangu. Nilikuwa niharakisha, lakini nataka tu ni tuiharakisha tuimalize, lakini officially kuipeana kwa wazazi itakuwa tarehe 12 November. Pia kwenu ni Kitale. Mimi nimekaa tu Kitale kuanzia nikiwa nizaliwa Kitale. Lodwa ni lini sijajua. Homecoming yangu ni tarehe 7. Hiyo tarehe 7 tutaenda tuone mahali imefika. Tutaenda tuone mahali imefika hiyo tarehe 7. Alafu tarehe 12 November ndio siku sasa itakuwa ya sherehe ya birthday yangu, alafu gift ya wazazi tunawapea. So ndakana nikimbizane na hiyo gift ya wazazi yangu by tarehe 12 ikuwe imeisha. Alafu birthday yangu ndasherekea nikiwa ushago Kitale. Birthday yangu itakuwa hiyo day. Na ndawaalika kama utakuwa Kitale pia kuja sherehe ya kufungua nyumba, kuja sasa sherehe ya birthday hiyo day. Birthday yangu itakuwa hiyo siku. Haya, watu wa Kitale, tarehe 7 tuko Kitale. Tarehe 7 tuko Kitale. Baby yako Kitale saa hii. Mato mealikwa. Anybody, mimi naalika kila mtu, watu wote wenye mko Kitale mkujeni. Watu wote wenye walinisupport kujeni bwana tushere. Lakini tarehe 7 ya mkamini yangu sherehe tunapiga. Mimi baby nataka Erico Mundi, nataka kuongea na baby alete MC Trick Kitale. Sina fair. Wewe mato wewe. Wewe rudi home hiyo time ikupate huko. Usiache Andrew lazima tutaenda. Aiskosa yeye ni manager wangu. Kwetu ni Kitale pia, kwani msaidi gani? Naona baby amekuosha. Nimeoshwa na damu ya Yesu. Kitale wapi? Kesogo. Ni Kitale, itafanyika Kitale, maybe showground ama museum. Kati ya showground na museum. But mimi naenda home next week. Baby saa yako Kitale. So lazima mimi nitangulia home, naenda niwapangie watakula nini wa homecoming yangu. Jo homecoming lazima afike kwetu kwa boma. Homecoming lazima afike kwetu kwa boma. Tupige sherehe. Ailo, thank you. Henry ni ngapi? 500. Show yangu nimeka tu Henry ya mwananchi 500 peke yake. 500 peke yake watu wakuje sherehe. Tupige shoki gine nini Kitale. Ailo, thank you. Tukishamaliza kupiga show Kitale, tunaenda home. Wenye wanataka pia kuenda home. Juu baby lazima watu wamsindikize. Watu lazima wamsindikize. Tukienda home, alafu turudi tunapiga show usiku. Alafu tarehe 12 November ndio siku ya birthday yangu. Tarehe 12 November ndio ndakuwa napeana gift ya kwanza sasa. Yo nyumba tutai hand over tarehe 12. Baada ya kupiga sherehe ya birthday nao. Tunashukuru wazazi yangu kwa kuwazalia msumpufu, kwa kuwazalia mbea.
Na tunawaambia soju umelituzalia Mumbea. Unasikia mtu anawaambia? This is the gift. Sasa tukisema this is the gift na tunapeana hao, we? Baada yangu itakuwa tarehe 12 November. Watu wenye mtakuwa jitale wote tunapiga sherehe hiyo siku tarehe 12 November. Nitakuwa birthday yangu. Sherehe after sherehe ambao mtakuja tufungue hao that day, hiyo itakuwa gift sasa tarehe 12. So my people, show ya Kitale, baby saye yako na Kitale. Ana ameenda kuangalia place, ameenda kujua climate ya Kitale kama itamfavor. Ali, thank you. Ameenda kuangalia kama climate ya Kitale itamfavor. So unajua baby anakuanga na allergy. Baby anakuanga na allergy ya baridi. So ameenda kuangalia Kitale kama kuna baridi ama kuna joto before tuende show. Sasa guys, baby yako Kitale sahi mama kaundi yako sikendu already. Hello everyone. So my people, tarehe 7 ni my homecoming. Watu wa Kitale kweli msiniangushe. Si wa Kitale tu peke yake. People up there, wanye mko majuu mnaweza buy ticket mni support. Oro. Asendi yako jai wacha. Hata nikuwe milionea, hata nikuwe president wa kesho Kenya siwezi wacha. Hiyo ndio ilifanya nimekuwa vile niko sahi. So guys, mambo lewi, how are you darling? So guys, homecoming yangu aki na waomba mkujeni. Unajua sasa hiyo homecoming yangu tuna compete na baby, na najua vizuri watu wa Kisumu watataka tu compete. Niko poa. Nilikuwa nataka tuanze Kisumu lakini juu tunaanzia Kitale. Wacha tuoneshe baby bana. Wacha tuoneshe baby pia sisi ni fire. Sisi ni fire. Hi girl. Nakupenda bure. So tarehe 7 tuko Kitale, tarehe 7. Watu wa power, tarehe 7 tuko Kitale. Tarehe 7 mkuje Kitale. Buy ticket Kitale my homecoming show. Kitale saigidiga ndio baby yako huko, maybe after leo baby atanitext aniambie maybe ni museum ama ni showground. Najua inaweza kuwa museum ama ni showground. Place itakuwa nda wa show by jioni. Baby yako Kitale hii wiki. Mimi niko Kitale la next week. Nakuja sasa ku prepare. Hiyo wiki ya tarehe 7 nitakuwa Kitale. Nikimaliza na show ya Kitale naenda Kakamega bina na baby wako. So guys. So my people, we are Kitale my homecoming. Bruno kula baba. Bruno. Wacha nani ni born. Bruno simu iko wapi? Haya nipeba simu yangu. Bruno, hiyo simu iko wapi? Ako ameka wapi yo iPhone? Simu iko wapi? Iko wapi? Simama raka. Simu iko wapi? Simu ndio hii kwa hapa. Sasa nimekupea simu unachezea na unasumbua mama. For my homecoming show, date ngapi? Date 7. Lady wa Bible, pray every day. Next month in September. Hey, date 7 September tuko mkami yangu Kitale. So watu wangu, watu wangu wa power, muni support. Watu wangu wa power, you just support me. Kwa show yangu ya Kitale. Alafu hiyo ni homecoming baby, hapana ni November kwenda. Baby yako Kitale sahi. Maye baby yako Kitale sahi anaangalia place. So guys, ndawaambia sasa tutakuwa showground ama museum. Any, kwa hizo mbili mahali baby ataenda leo angalie Mbambe. Tarehe saba watu wa Kitale tafadhali. Entrance ni only 500. Entrance ni 500. Entrance ni 500 my homecoming. Entrance ni 500. Musikose kukuja. Musikose kukuja. Kezi, thank you. Guys, don't forget to come my homecoming show. Mkujeni homecoming yangu show tuone vile itakuwa. Mkujeni homecoming yangu.
Bruno, acha kulia. Msikie baba. Niangalie alafu ucheke Bruno. Hata mbasta cheza na wewe. Stepa, thank you. So watu wengi. Watu wa Kitale tunakuja. Watu wa Kitamba Tale tunakumbu tuja. Millionaire, thank you. My homecoming. Baby yako Kitale, wacha nijaribu kumshare live, lakini sasa anatembea. Thank you, karibu. Hey, strong tea sawa tu. Watu wa Kam Kitale. Wacha nikate nikupigie kama sasa akamwambie sijaona. Watu wangu, thank you so much for the support. Niko na new channel ya YouTube inaitwa Demwa Facebook TV. Sasa iko 3k subscribers. Mkitoka hapo msubscribe. Huko hivyo ndio kupost prank ya baby, nilimprank juzi. So, ina my YouTube channel, YouTube yangu ya pili inaitwa Demwa Facebook TV. Mwende msubscribe, iko na 3k subscribers. Lois, thank you. We guys, watoto wa Kitale, msikose kukuja show. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.